kesho ajipange, ajipange kwa sababu hakuna magari. Kwa hivyo kwanza tungependa kuwarushia shukrani wale ambao wamepata nafasi ya kuja katika mkutano huu. Maana yake mambo ambayo yako ni mambo ambayo ni very serious na ni mambo ambayo yanakuwa inclined towards sisi kutopata riziki zetu kama wahudumu na wale wameweka lazima yao katika nini magari ya uchukuzi wa abiria. Na ilikuwa ni muhimu tukutane hapa kama vile tumekutana na tumeongea mambo mengi hapa na hapa, pros and cons. At the end of it all tumekubaliana haya mambo ambao ni matatu. Na hii imekuwa provoked kwa sababu ya ile directive ya mwanakidero ya jana ya kuevict magari ya uchukuzi wa abiria from 14-seater mpaka 51-seater kutoka katika nini? CBD. Na baada ya kujadiliana kwa almost 2.5 hours, hivi ndio tumekubaliana that effective from kesho hakuna magari ya uchukuzi wa abiria yatafanya kazi katika jiji la Nairobi. Na vitongoji vingine ambao vinazunguka kwa sababu ya hizi directive. Number 2, na hii itakuwa peaceful demonstration. Nafikiri tumekubaliana hakuna kuharibu mali ya wenyewe, yale magari mengine na maduka na kila kitu. Tunataka kumuonyesha kidero, ghadhabu letu, hasira zetu kwa sababu ya hiyo directive yake. Magari yataamka lakini hayatabeba watu. Yatakuwa katika nini? Route zake ambazo zinafanya nini? Zinabebea watu. Number 2, tunataka kumjulisha bwana Kidero, our governor wa jiji la Nairobi, viongozi wa SACCOS na institution wamekubaliana kuanzia tarehe moja there will be no pay of seasonal ticket for this county. Kwa hivyo nyinyi SACCO members, chairman, ambao mnatayarisha hizo check na list ya magari yenu, ndio mkome kwanza mpaka afanye nini? I withdraw the directive which is already in place of evicting magari ya PSV kutoka jiji hili. Na hii imeonekana wazi leo. Hakuna gari hata mmoja ambaye is spared from the 14-seater, that 3-seater, and from other big operators, KBS, WM, City Shuttle, City Hopper, and everyone is affected.